4 new health laws have been enacted. These are Social Health Insurance Act, Primary Health Care Act, Facility Improvement Financing Act, and Digital Health Act 2023. Health insurance coverage in Kenya is generally low at 26%, with those at the bottom of the economic pyramid having the least coverage of less than 5%. Many Kenyans incur catastrophic expenditures from out-of-pocket healthcare payments, while many more do not seek care when they fall ill because they simply cannot afford it. Over the last decade, several measures have been put in place to enhance the capacity of the National Hospital Insurance Fund to effectively deliver on its mandate. While these reform initiatives have yielded significant progress, several gaps remain. Recent analysis shows that, among others, the NHIF operates as a passive rather than a strategic purchaser, is plagued by inefficiency and governance challenges, and is potentially financially unsustainable. It is against this backdrop that the government proposed a paradigm shift in the provision of social health insurance in the Social Health Insurance Act, which provides for the formation of a social health authority, which will repeal the National Health Insurance Fund Act of 1998. In our plan, I promised a fully publicly financed healthcare system, an emergency care fund, and a health insurance fund that will cover all Kenyans. This promise is delivered through the enactment of the Social Health Insurance Act, which among other things establishes the publicly financed primary health care fund, a fully publicly financed chronic, emergency and critical illness fund, and the Social Health Insurance Fund. Access to health care will no longer be based on the ability to pay. It will be based on the health needs of every Kenyan. We are implementing a per household payment system where a flat rate applies to everyone regardless of their income. Considering this, for example, previously an NHIF individual earning 10,000 had to part with 500 shillings to NHIF, a hefty 5% of their earnings. On the other hand, those with salaries of 100,000 or more contributed 1,700, a mere 1.7% of their income. Astonishingly, even someone with a monthly income of 1 million, said the president, paid the same amount of 1,700, which translates to a paltry 0.17% of their substantial earnings. This bizarre setup meant that low-income earners were effectively subsidizing high-income earners. The Social Health Insurance Fund also signifies a shift to increase use of domestic resources for health financing and a sustainable approach, especially at a time when resources from donors and development partners are dwindling. The healthcare system in Kenya is largely focused on curative services at the expense of preventive and promotive services. This has occasioned inequity in financing, which has disadvantaged primary health care uptake and promotion. The government's mission is to build a progressive, responsive, and sustainable healthcare system for accelerated attainment of the highest standards of health for all Kenyans. Funds allocated to public health facilities have substantially reduced over the years, as they are directed to the county revenue fund and are rarely reinvested into the facilities. The lack of autonomy in public health facility management and financial control has led to increased fragmentation, poor service delivery, deteriorating health outcomes, reduced efficiency, access, equity, financial risk protection, transparency, and accountability. The Facility Improvement Financing Act aims to structure the progress and guide the counties on how to provide for retention,
management and use of revenue delivered from health-related services rendered at public health facilities. The Act seeks to ensure a unified approach for health facility financing and management autonomy, where public health facilities can retain their funds and have enough to operate their facilities based on their priorities. This will improve the availability of resources at the facility to provide adequate and equitable quality health services, increase efficiency, and thus improve health outcomes for patients. Kenya has made significant strides towards digital transformation, with many sectors leveraging on technology to enhance the implementation of digital products and services. The health sector has made steady progress in digital technology transformation through the implementation of digital solutions to manage, share, and use health data. However, the adoption of technology has been uncoordinated and characterized by fragmented implementation, with health sector actors not adhering to basic digital health standards, guidelines, recommendations, and digital development principles. These technologies have affected how health data is managed, resulting in multiple systems that have limited ability to exchange data. The Kenya Kwanza Manifesto identifies digitization as a pillar for the health sector to achieve universal health coverage. Accordingly, the Digital Health Act provides the legal basis for the development of a comprehensive and integrated health information system. This system will enable end-to-end visibility of health processes and seamless sharing and portability of information that will enhance health service delivery and improve the efficient use of resources. The enactment and implementation of the Act and the digitization agenda will deliver on the promise to integrate ICT to enhance telemedicine and health management information system. Apart from the 4 laws, the Ministry of Health has put in place various policies and strategies to actualize strengthening of local manufacturing of health products and technologies to have at least 50% of medicines on the Kenya Essential Medical List produced locally, ensuring procurement mechanism guarantee value for money and provide the advantage of economies of scale. Our mission is clear: to build a health sector that is a shining example to the world, with healthcare workers in the right numbers who are motivated, well supported, and inspired to deliver their best. Together, we will ensure that every Kenyan has access to quality health services when they need it, regardless of their background or circumstances. I acknowledge the Ministry of Health, Safaricom, the World Health Organization, UNICEF, the UN Program on AIDS, and United Nations Population Fund, the Danish International Agency, the United States Government, the World Bank, Children Investment Fund Foundation, Academic Model Providing Access to Healthcare, Medic Mobile, US President's Emergency for AIDS Relief, and AMREF Kenya, among others, for their support. Kenyans have deliberately rejected ideas and programs that limit our productivity, waste our resources, and delay our takeoff. This is why our focus on effectively lowering the cost of living is based on increasing agricultural productivity and expanding land and other resources for production. We have rolled out an agricultural support program that has provided farmers with access to fertilizer, affordable credit, and extension. By the end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers, working with county governments for last-mile delivery. For the first time in Kenya, fertilizer was distributed based on acreage and the crops that farmers produce via a digital e-voucher platform. The result of this program
are evident across Kenya. We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40%. Fertilizer support for the short rain crops is now available at the National Cereals and Produce Board depots for the regions that plant this season, including central Kenya, eastern and western parts of the country. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from subsidized fertilizer. To reduce our national edible oil import bill of $1 billion, which is equivalent to 148 billion Kenya shillings, the government is supporting sunflower cultivation by distributing 600 metric tons of seeds to farmers in partnership with countries in the eastern region, western region and Nyanza region during the short rain season. When we came to the office in September last year, only 320 government services were available online. Today, there are more than 13,000 services, and we expect to onboard all services by the end of the year. This has increased efficiency in service delivery, revenue collection, and enhanced accountability. The government is currently rolling out the last mile of 100,000 kilometers of fiber optic infrastructure through the country to improve health facilities, schools, judiciary offices in far-flung areas and other public institutions. We are also concurrently setting up 25,000 Wi-Fi spots targeting fresh produce markets, bus parks and other public spaces. We are also working with members of parliament in the setup of 1,450 ICT hubs in every ward in the country, and I am happy that the National Assembly has aligned the National Government CDF Act to actualize the strategic intent. Our goal is to spur e-commerce and create creative arts and the digital economy, the frontier of our bottom-up economic transformation agenda. We continue to make significant progress in our education sector. Immediately after assuming office last year, we ended months of uncertainty by resolving the junior school be domiciled in primary schools. We have reduced the teacher shortage by hiring more teachers. In the last year, the Teacher Service Commission has recruited 56,000 teachers, which is half of the required number. This is the highest recruitment in the history of the Commission in 1 year and the largest such exercise in Kenya's history. In subsequent years, we commit to recruit even more. Further, and in keeping with the government's policy to equip Kenya youth and practical skills and competencies, the Commission has engaged 46,000 teacher interns. Because of the centrality and value of technology and vocational training in the provision of skills, knowledge and competencies, we are increasing tutors in our TVET colleges by another 2,000. In a transformative shift, we unveiled a new funding model for higher education and technical and vocational training that guarantees needy students free college studies. The funding comprises government scholarships, loans and bursaries. Through this model, we have raised funding for students by 40%. Housing is a revolutionary agenda that will have an extensive impact on the economy. At scale, the affordable housing program will create jobs for our young people, expand the manufacturing of construction products and materials, the enhanced economic activity across many sectors. The construction of 46,792 units is already underway, and another 40,000 units
are ready to commence construction. Architects, engineers, quantity surveyors, masons, electricians, plumbers, transporters, steel factory workers, cement factory workers, and hardware merchants will be engaged in transformative construction, housing enterprise to construct 200,000 housing units annually. The construction of one housing unit creates between 3 to 5 direct jobs and 5 to 8 indirect jobs. More jobs will be created with the formation of the Juakali clusters that will provide products such as doors, windows, and hinges for the program. And I stand before the people of Kenya to express my pride and admiration for all Kenyans who have risen to the challenge of the moment, seized opportunities that come up as we delivered on our commitments and implemented the bottom-up economic transformation agenda. This enterprising ethos, the hustling spirit, and the motivation to do your part is moving this country forward. In moving this country forward are heroic. Therefore, let us all dedicate ourselves to nation-building endeavors, assured that as long as we are implementing the bottom-up economic transformation agenda, your government stands with you, and we will walk the road of growth and development with you until we accomplish our purpose and fulfill our mission. In conclusion, allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal, by renaming Kericho Green Stadium after him. We also celebrate Mzee Samuel Kipsonoi Ngetich Chepsetion, an incredible entrepreneur who exemplifies the bottom-up story. A Class 3 dropout, he pulled himself up through sheer determination to set up the Kipchimchim group of companies whose interests span various industries and employ thousands of Kenyans. Before his untimely death, he was working at the West Valley Sugar Company, which began milling operations last week. Fare thee well, Mzee Samuel Kipsonoi Ngetich. Thank you. God bless you. God bless Kenya. Asanteni. Asante sana kwa kusikiza hiyo hotuba ya rais. Kabla sijamaliza kipindi changu, ningetaka kuwatambua viongozi wachache ambao tumeandamana na wao kutoka makao makuu ya sub county, na nitaanza na msaidizi wangu ambaye tuko pamoja pale ofisini, aje awaeleze jina lake. Amjambo wote, kwa majina naitwa Bernard Chesoli, and as Assistant County Commissioner at the DCC's office. Asanteni sana. Asante sana. Can have a seat. Watakaofuata ni kamati ya usalama ambayo tunasaidiana na wao. Ningeomba wote waje kwa pamoja, na hao nitawapatia nafasi, mtu akiwa na jambo aseme. Wapigiwe makofi wanapokuja. Makofi ingine. Asante sana. Utasema jina na idara yako. Utasema jina na idara yako, na kama uko na jambo, hii ni nafasi yako. Okay, habari yenu wote. Majina naitwa David Kipkoech Keter from NIS Sand. Asante sana. Huyo kazi yake ni kupeleleza. Nikitaka kujua ni nani alichapa bibi yake jana usiku, huyo hako na hiyo ripoti. Asante sana. So, what is good? All the time? Thank you. Majina ni Vincent Kiterio Lomaria,
Sub-County Sipo Commander, KISII Central, ama AP Commander, KISII Central. Yangu ni moja tu, maana mumekaa kwa masaa nyingi na wengine sukari imeanza kuteremka. So yangu nitaongea tu moja, kwa sababu kuna watu ambaye wanataka kuangaiza na kurudisha watu nyuma kwa sababu ya transformers ambaye tumewekewa na serikali. Ningeomba ni vijana wetu na wanaishi na sisi, hawezi kuwa wametoka Kisumu ama wametoka Mombasa, si ni vijana wetu? Kama ni saa 4 usiku transformer inaonewa, tunakaa kwa giza, unaenda hospitali hakuna stima, lab haitafanya kazi, si kweli? Tunatumia stima kwa shule na sehemu nyingi za biashara. So nilikuwa naomba mahali wewe unaishi na transformer iko karibu na wewe, tafadhali kaeni macho, na kama kuna mtu yote ambao unashuku ya kwamba anahusika na hizo vitu, naomba tafadhali, nitawapa namba, hata usiseme jina yako, unipatie information, sitakutaja mahali, sisi tafanya kazi yetu. Hata sisi pia tunaweza angusha transformer zake hizo, akae bila wewe watu wawili mnatuhangaisha kijiji mzima. Hiyo ni kweli? Mnakubaliana na hawa? Si afadhali hata tufanye kitendo kwa hawa na tuishi na amani, badala ya kutuweka kwa giza watoto wakose kusoma. So nitawapatia namba, lakini msiniflash kwa sababu mko wengi sana, because mkiniflash wote sitajua sasa ndapigia nani. So tafadhali chukua hiyo namba na ukae nayo, alafu tusaidiane kama community ya KISII. Na wewe msee pia ukichelewa nje ufungiwe nje na mama, hapana pigia msimu ati mama amekataa kufungua mlango, sawa? Sio hiyo. Wewe ukijua utachelewa nje, ongea mambo yako mapema. So usinipigie useme nimefungiwa nje. So namba ni 0722 375 105, 0722 375 105. Ukitaka usisahau, maana hiyo majina yangu utasahau, andika tu transformer. Sasa ukiona utapotea, usinde na hiyo jina nilisave nani. Andika AP Commander Transfer, AP Commander Transfer. Asanteni, thank you. Haya, makofi kwa AP Commander Transformer. Asante sana. Bwana DCC, wakubwa wengine wote, wananchi watukufu, hamjambo. Kwa majina naitwa Bernard Wamalwa. Mimi ndio nasimamia kitengo cha ujasusi DCI hapa KISII Central. Itakuzia yangu machache tu because mwenzangu amesema ile ingine, alafu mkubwa wetu hapa atamalizia overall. Niko na huyu ni mwezi wangu wa 3 katika KISII Central. Lakini ile mili nimebeba watu wamewawa ama wamekufa, watu wamejinyonga, is worrying. Kwa hivyo hilo ni jambo tuangalie. Hii watu wakiendelea kufa hivi tunaelekea wapi? Tupatie habari ya ile vitu inaendelea. Mnatudanganya kwamba mtu amejinyonga, amejiweka kamba, kumbe mumenyonga. Si ni sisi tunanyonga, kwani ni mtu ingine? Kama uko na mzozo na mwenzako na shamba, lete mbele itatuliwe, muishi kwa amani. Kama uko na mzozo na familia yako, usijitie kamba, kuja mbele tuongee. Sasa hii polisi si ati ukikuja wewe ni mhalifu ama nini.
Iko watu hapa wale wamewahi kuja from hii division. I think tumeongelesha kwa ofisi ya nani about 2-3 families na tunasikia iko amani. Kwa hivyo usifinywe na jambo. Wewe ukiona hii imeshinda, umeenda kwa chifu ya isingi gani, wewe kuja tembea huko kwetu. Kuja tutakupokea, tutakusikiza, tutakuelekeza. Ukiwa na habari ya jambo lolote, fika kwetu, tutasaidiana. Vile mwenzangu amesema, hatutakutaja kwamba ni wewe. Kama umetupea habari ya kutusaidia kwa mambo ingine, hakuna vile tutakuexpose uje uumizwe ama ufanywe nini. Tutashughulikia hilo jambo vile umelileta. So maneno ya mashamba ndio nimegundua sana inalete vifo huku. Mnatudanganya kwamba watu wanachinyonga. Hapana, tuache hiyo maneno. Mimi sifurahii pia kukamata watu tukifunga. Very protective people tunaenda kuweka jela, umeua mtu. Ili hali ni kitu ungekuja labda tusuluhishe, hata tungekufaa kwa bwana DCC Lands Office, mkawiwe hiyo shamba mkae kwa amani. Kila mtu apate kitu yake na afanyie ujumi yake. Jambo lingine, wase vijana. Hii rika ndogo hii ya shule hii, waachana nayo. Utaenda jela. Hakuna ati amekubali. Tunasikizana. Ati mimi alikubali hata akakuja kwangu. Kama ni under 18, fanya nini? Epuka. Hata akuja namna gani, ambia mama yake hii mtoto kiona inasiti kuja mbele tu, tutapelekea counseling, labda anapotoka arudi kwa hesabu. Don't take advantage. Ukuse hiyo mtu, utaumia. Bado hajakuwa mtu, ni mtoto. Sawa sawa? Yes, tunaongea hivyo sababu hiyo ndio masuala tunashughulikia huko. Na hiyo sheria ni kali. Inaitwa Sexual Offences Act. Ni kali. Wanaume ni kali sana, na wengi wenye wameumizwa ni wanaume. Wanawake ni wachache sana. Because huwezi niambia ati mwanamke atakurep kama hujakubali. Anaweza kweli? Hawezi? Sasa ndio naona wanaume sana ndio tunaangamia kabisa. Kwa hivyo epukana na hiyo maneno. Hakuna mtu under 18 ati alikuwa amekubali. Hapana, hiyo bado ni mtoto na sheria inakataa. Kifungo yake ni mbaya. Hakuna fine, unafungwa ni kuishi jela. Hakuna fine at any stage. So ni jela. Mengine tutaendelea kuongea wakati wa baraza. Najua saa hiyo watu wamechoka, mashujaa wanataka kusikia dance na kukula, mwingine amemalizia. Mingi tutaelimishana tukiendelea. Asanteni. Makofi kwa DCI. Karibu. Hapa inaitwaje? Hapa Kerera Mbuyamuri. Mbuyamano. Si imesemekana iko kitu. Mbuyamuri. Si ungefanya namna hii. Umechelewa. Asante wakubwa kukana mzungu yote jumba 10. Hebu fanya namna hii, na watu waamuke, watu wamechoka, watu waamuke. Ndio ile maneno ya hospitali yanataka kuongea inaingia kwa msiba kutoka juu mpaka chini. Tukae chini sasa. Our DCC, our able MCS, watu wote, amjambo tena. Poleni sana, sitachukua muda wenu, mmechoka, ingawaje mko na furaha. Niko na watu wawili naona your boys, my boys in blue, OCS Keumbu, OCS Ibeno, iko OCPP Birongo. Ako Deputy Amuga. Tosha. Hapa
Hapa niko na watu watatu. Niko na OCS wa Ibeno, Inspector Chege. Si usalimu watu yako. Mjambo wananchi. Happy Mashujaa Day. Haya, teremuka wanakujua. OCS Keumbu, Arthur. Salimu watu. Amjambo. Mimi najua wengi wananijua. Asanteni sana. Haya. Huyu ni my deputy. Mungu amenionekania niko na deputy sasa. Nikienda kazi patrol nje, anabaki kwa ofisi. Atawafanyia kazi. Hebu asikie sauti yako. Amjambo wananchi. Happy Mashujaa Day. Kwa majina mimi naitwa Mr. Philip Cheruyot and your Deputy Sub-County Commander ya KISII Central. Thank you very much. Asante sana. Haya. Na mimi si mnanijua? Haki ya nani? Yule anasema watu waache ile maneno. Hello? Mimi naitwa OCPD. Naitwa nani? OCPD. Sema OCPD. OCPD. Mkuu wa polisi katika sub-county ya niseme Nyaribare. KISII Central ni Nyaribare yote. Now, niko na issues 1, 2, 3. Tafadhali fanya kazi yangu. Inasemekana tunza punde hakufanya nini? Tunza funda haya. Na punda utapatia chakula, unapatia dawa, alafu punda inaongeza maisha. Si ni kweli? Kwanza, onyo, mimi natoa kwa watu ya pombe. Iko watu wamekataa kuacha pombe. Hii pombe haramu hii. Si ndio? Si wamekataa kuacha? Madam ACC, tafadhali. OCS Keumbu. OCS Ibeno. Naweza sema nyinyi ni kampuni moja. Na kabla sijafika kusema, niseme ama nisiseme? Nikisema sitawapata. Nataka niwapate. Alafu tafadhali, wewe unajua hiyo pombe ndio mazao ya hii pombe inakusaidia, lakini si ujue ya kwamba ama ufikirie hii pombe hapa nyuma inaharibu mwingine. Si inaharibu? Wamama si inaharibu? Hata transformer si ndio? Na hii mvua ya baridi ya KISII, si ndio? Ikome. Wewe kama uko hapa na kama hauko hapa, jioni najua watapata ujumbe, si ndio? Mwambie hata sita kubali mtu aseme ati hii ni ya sikukuu ya Christmas. Si tunaelekea sikukuu? Hakuna. Kama wangekoma ama wangekomesha, tungeeleza DCC awapatie tu ya sikukuu. Siko ile ya sikukuu. Hakuna. So hakuna pombe. Hakuna nini? Hakuna pombe haramu. Sema hakuna pombe haramu. OCS. Nimeelezwa. Iko den kama 5 nimeelezwa. Sijui kama wewe umeweka kibuyu yako pia hapo ndani. Keumbu. Nimeelezwa. Pale Birongo pale mbele. Hapa ukipita tu hapo Birongo ukinuka hivi ukianza ukiteremuka namna hii. Unasikia wanajua? Na sasa wakijua na mimi nitakosaje kujua? OCS. Hiyo mahali ya pombe ya hapo. Mahali ya ile watchman alifanywa maneno. Hapo. Imalizwe. Ibeno. Nikwambia hapo.
unione nyuma ya tent. Haya, wazee wanani, nani alikuambia hata mahindi ile changa haijakomaa ndio imeanza hata ukifinya maziwa? Hiyo ndio mahindi tamu kweli? Hiyo ndio tamu? Juzi iko utafiti ilifanywa, tunaelewana? Keumbu division, Keumbu wanapenda watoto wadogo. Mbaya sana, mbaya. Wachana na mtoto. Wewe mzee umelaaniwa, na kama umelaaniwa si uende uombewe. Hiyo udaktari yako wa uganga ya kufanya nini alikuambia aenda lala na mtoto mdogo ndio dhambi yako usamewe? Si ndio kabisa? Sema wazee waache mtoto. Ala, mama unakataa kubeba mkono juu. Wazee waache mtoto. Haya, niseme ingine. Niseme ya mwisho. DCI wameongea maneno ya shamba. Tafadhali, na mimi naomba tafadhali, kuna watu wanawekelea wenzao ndiyo kesi iwe, mwenzao awekwe ndani. Akishawekwa ndani, sasa wanabaki na shamba, wanafanya nini? Nani uongo, na wanajua wanakutegea mzuri, wanakuwekea kesi ya nini? Defilement. Kesi ya nini? Ati development. Kesi ya defilement. Sema defilement. Kuna jisi. Kufanya nini? Ndio utoke hapo, ukirudi shamba imeenda. Tuwache kuzingisia. Tuwache kufanya nini? Wewe jamii, tuko na village elder, tuko na elder ya boma, babu, uncles, jameni kaa chini. Munapatia police cases mingi, na unajua vizuri hii kesi iko namna hii, alafu sasa wewe unataka kupatia police stress. Unasema hii shamba ilikuwa, na unajua mzuri hii shamba si yako. Kidogo barua kwa IPOA. Polisi wameshindwa, wamefanya, na wewe unajua unadanganya. Umetengeneza title deed ya uongo. Hata Mungu sijui atawafanya watu nini. Tuwache uongo, tuwache nini? Hata kama ni kidogo, jitosheleshe na hiyo kidogo. Si ni kweli? Na kama Mungu aliwabariki, mko na kubwa, kaa na hiyo yenu. Na wewe kama usitamani mpaka uzingizie ya kwamba hii ilikuwa ya anko yangu na anko yangu. Kama iko ingine inanisumbua hapa chini hapa. Iko inafanya nini? Hapa Ibeno. Ukiteremuka hapa chini, nitaeleza hata MCA. Iko hapa. Inanisumbua. Na wewe mzee kama unajua umeoa mabibi 6, hebu gawa shamba mapema. Na ulete watoto nyumbani mapema. Halo? Munanisumbua. Wewe ulikuwa unasikia mizuri nini, mwisho mtoto akikuja sasa hii wa nyumba hii wanasema wewe si ndugu yetu. Sasa polisi atakulasimishia watoto yako. Halo? Mimi nitakulazimishia kijana yako kubwa kama mimi. Tengeneza boma yako. Usitupatie stress. Kesi ambayo haishi. Mtu sasa kazi yake ni kushinda polisi. Asubuhi, jioni, mchana, wiki, mwisho mwezi.
anashindia polisi. Na wewe mzee unajua ulioa bibi, ukoa ingine, Kerera yuko hapa, Nyansuta yuko hapa, na unajua watoto ni ngapi, si ugawie mapema. Na kama hii ancestral land uwesani naye, si ununue nje. Wewe mtoto anyagudhie, shamba yenu ni ile, gaweni hiyo. Haya, mama Kerera, wewe na hii watoto yako kaini kule, kaini huko. Sio hii shamba moja. Sasa panga kila siku. Munipatie stress free. Sitaki kuwa na sukari mape. Munasikia polisi wanakufanga mapema. Ni juu ya hii cases. Badala nipanie wananchi kazi mzuri, jioni nikirudi kwa nyumba na lala mzuri, nikifikiria kesho fulani. Sasa mimi niko na stress. Tumekubaliana tutaangalia boma. Haya. Nimalize ya mwisho. Village elders wako wapi? Village elder mwenye wako hapa? Mtu red. Mimi naona muna fail kazi yenu. Mnaanguka. Mtu red mnaanguka kazi yenu. Muongeleze the villagers muongeleze. Tatua, tembelea hii watu. Shida iko. Tembelea watu. Ili tupunguze maneno. Haya, mimi namaliza. Happy Mashujaa Day. Munataka namba yangu wale hawajui namba? Ama? Hai. Munataka namba ya hospitali? Wewe kata kupatia mzee chakula. Alafu unapiga simu hospitali. Hii mzee ananisumbua na hata hakuleta wacha chakula nyumbani. 0722. Halo? Na upande hii wamechangamuka. Halo? So. Mongina. Uko na katululu? Uko na simu? Iko nyumbani? Aya, utaandikiwa, utapewa namba 0722 40 1710 0722 40 1710 OCPD Mr. Ambassa. Mr. Ambassa, mimi ni Mukisi. Kwetu ni hapo Nyabururu. Nilisoma hapo KISII primary na Getembe. Nikafanya class 8. Na Mungu ameniwezesha nimerudi nafanya kazi wapi? Sio ni mzuri? Sasa eleza vijana wasome, watu waache kusoma. Watu wasome ndio kesho aende huko kwetu awe nini? OCPD. Awe nini? Hai. Asante sana. Nashukuru wenzangu kwa yale ambayo wameelezea. Hawa ndio wataalamu wa usalama ambao wananisaidia kazi ya serikali katika sehemu hii. Na tunashirikiana vizuri. Yangu yatakuwa mafupi, ingawa nitazungumzia mambo tofauti. Kuna yale ambayo tayari wamezungumzia, sitarudia. Lakini nitasema machache. Kuna ugonjwa siku hizi unaitwa mental health. Ugonjwa wa kiakili ambao wataalamu wanatuambia ni vizuri tukikutana na wananchi tusemezane. Halo. Unaona mmenipatia stress mpaka kitu ya maana imeenda. Lakini kufika pale imerudi. Tulifanya operation juice ya wale walifu ya simu. Halo.
tulikamata simu karibu 351 simu. Wewe kama simu yako iliibiwa ama ilipotea, kuja KISII Central, kuja KISII Central, kuja police station, KISII Central Police, kwa DCI. Kwa nani? Sema, afande, mimi simu yangu ilipotea, namba yake ndio hii. Iko kitu hapo kwa simu ama kwa ile box inaitwa IMEI number. Inaitwa nini? Yes. Na kama uko na receipt, lakini simu yako nayo huwezi kosa kujua, si ndio? Kuja na hiyo, uangalie simu yako na upatene habari ya kwa jamii yako. Mweleze, hebu nimesikia masimu zimepatikana. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Na malaptop na matablet, vitu mingi. Sawa sawa? Sawa sawa? Iko kitu onyo na peana. When the deal is too good, think. Wewe mtu anakukujia na simu kama hii yangu ni simu ya 1168. Mtu anakuletea atanipa 2000. Think nini? Think nini? Usichukue. Wewe ukitaka simu, nenda kwa duka ya nenda kwa duka ya nini? Utanunua simu, OCPD aliwawa, alafu hajapatikana. Sasa wewe unanunua simu ya OCPD, ujui ni ya OCPD na OCPD aliwawa. Ukiambiwa sasa letea sisi OCPD na wewe ndio umepatikana na simu ya OCPD, utatoa OCPD? Utatoa OCPD? Waachana na vitu chip. Waachana na vitu nini? Utatafuta mwizi, unasema police wananyanyasa, na wewe ndio ulianza peke yako. When the deal is too good, think. Usinunue. Hata mtu akikwambia achukua bure, wachana na hiyo simu. Nunua simu yako, hata kama ni katulu. Thank you sir. Asante bwana OCPD. Nilikuwa nimeanza kwa kusema kuna ugonjwa siku hizi unaitwa mental health, ugonjwa wa kiakili ambao umeleta changamoto nyingi kwa jamii. Hiyo stress ambayo imetajwa hapa, usipopata watu wa kukushauri, inaishia kuwa na ugonjwa wa kiakili. Na hiyo imekuwa changamoto moja katika jamii, na ndio maana mnaona visa ni vingi vya watu kujitoa uhai, wengine hata wanaua jamii zao. Pendekezo ambalo tunatoa ni kwamba ikiwa shida zimekuwa nyingi, tafadhali tafuta mtu wa kuongea na yeye, usinyamazie shida. Tafuta jirani ambaye unaamini, mzee wa kijiji, mzee wa ukoo, umueleze changamoto ambazo unapitia, ndio isifike kiwango cha mtu kujitoa uhai ama kufanya mambo ambayo baadaye atajuta. Mambo ya watu kujitoa uhai, wengi wao ni wanaume. Tunawaomba wanaume watafute support systems katika jamii. Usikae ukiwa umejitenga, tafuta marafiki. Kama wewe ni mtu wa kanisa, uwe na marafiki pale kanisani. Kama wewe uingii kanisani, tafuta marafiki pia pale kijijini, ili kama kuna changamoto yoyote uwe na mtu wa kuzungumza naye. Lakini ningewahimiza wanaume hasa wasipuuze mambo ya kwenda kanisani. Nimefurahia sana kuona waimbaji baadhi yao walikuwa ni wanaume, na ukiona wengine wale wako zaidi ya miaka 90 na bado wanaendelea kumwimbia Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuishi maisha marefu bila shida, ni vizuri upate nafasi ya kuingia kanisani na kushiriki na mambo ambayo tengeneza uhusiano wako na Mungu. Changamoto nyingine ambayo inasababisha watu kujinyonga, tumeelezwa ni madeni. Kuna watu na ameshindwa kulipa. Tunasema kwamba jambo nzuri kabisa la kufanya ni kuhakikisha unaishi maisha kulingana na mapato yako. Usitake kuishi maisha ya hali ya juu na pengine mapato yako hayakuruhusu.
Changamoto zingine ambazo ziko kwa jamii zimezungumziwa. Tumekuwa na visa vya mauaji. Jamii nyingi zimevunjika hapa Kisii. Baada ya jamii kuvunjika, watoto wanaishi maisha mabaya. Kwa hivyo tunapendekeza watu waone jinsi ya kuimarisha uhusiano katika familia. Kuna wengine wazazi wameweka tamaa mbele, wanaamua kuacha watoto, wengine wanaamua kwenda ng'ambo kutafuta maisha bora. Hiyo ni changamoto, hasa dada zetu. Kuna wengi wanaenda ng'ambo bila kukubaliana na mabwana zao, wanaachia bwana watoto wadogo. Wengine wanachukua watoto wanapeleka kwa wazazi wao, watoto wanaachiwa shosho, na mtu anaenda ng'ambo kusema ametafuta maisha mazuri. Hiyo imetupatia changamoto sisi kama serikali. Ndio maana tuko na watoto ambao hawaendi shuleni, watoto ambao hawana maadili mema, watoto ambao hawana upendo wa wazazi, na hao ndio watoto wanabadilika, wanakuwa majambazi. Kulea watoto ni muhimu hata kuliko hiyo pesa ambayo unaenda kutafuta kule nje. Kwa hivyo hilo ni jambo linatatiza katika sehemu hii. Niliona ni vizuri tusemezane. Jambo lingine ambalo liko mahali hapa, na tumekuwa tukijaribu kusaidiana na police commander, ni mambo ya child labor. Kuna watoto wengi ambao wanatoroka shule wanaenda kufanya kazi ya matofali, kuweka matofali kwa lori na kadhalika na kadhalika. Tukigundua wewe ndio unaajiri watoto, utashtakiwa. Na kama ni mzazi ambaye anaruhusu watoto wake kwenda kufanya vibarua wakati wa shule, pia tutamchukulia hatua. Changamoto nyingine ambayo tumegundua katika jamii hii, kuna mila potofu ambazo bado wananchi wengine wanashikilia. Kuna wale ambao bado wanaamini kwamba kuna kitu kinaitwa uchawi hapa Kisii. Kuna watu wameshikilia hilo jambo sana, kwamba kuna uchawi. Mimi naamini hakuna kitu inaitwa uchawi. Na mahali natoka ndio uchawi ilianzia. Mimi natoka Ukambani. Kwa hivyo mimi nikiwaambia hakuna uchawi, wewe jua hakuna uchawi. Kwa sababu ule aliwaletea hiyo kidogo ambayo mnasikia iko hapa, lazima alitoka Ukambani ama Tanzania. Na mimi natoka Ukambani na nimekuambia hakuna kitu inaitwa uchawi. Huko ndio nimeishi, ndio nimejenga, na sijatoroka ati kwa vile kuna wachawi. Wewe shikilia neno la Mungu na hakuna mchawi na uchawi yake itakuweza. Kwa hivyo hilo jambo linaturudisha nyuma, na ningeomba tukiingia kanisani tushike dini na tutupilie mbali mambo ya uchawi. Lingine ambalo nasema ni mila ambayo itatupotosha ni mambo ya ukoo. Ukoo moja inaitwaje? Ndio watu waelewe nazungumzia nini. Chief, ukoo moja inaitwaje? Ukoo yako ni gani? Kuja hapa. Yako inaitwaje? Botondo. Botondo. Haya, na chief. Yangu ni Bomobea. Haya, watu wangapi hapa wanatoka Botondo? Haya, haleluya. Na Wamobea? Very good. Sasa hii ukoo imeleta shida hapa Kisii. Mimi na wenzangu tunahangaika. Kwa sababu bwana OSPD, inasemekana ikiwa mtu ya Botondo atavunja sheria, keti tu, na shahidi anatoka kwa hiyo ukoo ya Botondo, hakuna kesi. Hawezi toa ushahidi kwa mtu ya ukoo yake. Kama ni ukoo ingine ndio atatoa ushahidi, lakini yake Sasa changamoto ambayo tuko nayo wakati huu wa El Nino, tuliambiwa kwamba
ikiwa jamii zitaadhirika, nyumba zao zibebwe na maji ama ziporomoke, watu wa huu ukoo hawezi wakapata mahali pa kukaa kwa ule ukoo mwingine. Si unaona hiyo ni mila mbaya. Ati sasa hiyo ni watu wengine, hawa ni umesema amubea hawezi kukuja kulala kwangu. So hiyo ni mila ambayo lazima tuweke kando. Mnaweza keti. Kwa hivyo sisi kama maafisa wa national government, tukiona kitu ambayo inarudisha jamii nyuma, hiyo ndio kazi yetu. Ndio maana serikali inatutuma hapa. Tuambie hii mila, shikilia ile mila mzuri. Lakini isisemekane mila sasa inaturudisha nyuma. Ati unaona mwenzako anaangukiwa na miti, na kwa vile si mtu wa ukoo wako unaachana na yeye. Wakati wa kupeana basari, kama we ni chairman ya basari, ukiona watoto wawili wamekuja, mmoja ni wa ukoo yako, mwingine si wa ukoo yako, unaangalia yule wa ukoo yako. Hiyo ni mila potovu, naomba tuiweke kando. Mambo ya pombe, OCPD amezungumzia, mimi nitasema jambo tofauti. Hapa Kisii nimekuja kugundua kwamba kukunywa pombe ni kitu ya maana. Watu wanajivunia ati hao ni walevi, wanakunywa pombe. Hiyo ni tabia potovu. Tafadhali. Mnafanya watoto wadogo wanaanza kutamani anga. Jamii za Mlima Kenya vile ambavyo wanapiga nduru wakati huu. Pombe ikiingia hapa, mashamba yatakuwa hayana wafanyikazi. Sababu vijana wenye nguvu wanaanza na kukunywa pombe asubuhi. Kwa hivyo ningeomba tusaidiane, tuongeleshe vijana wetu. Pombe watu wanakunywa baada ya kazi, sio badala ya kazi. Mvua ya El Nino tumetangaziwa kwamba inakuja. Wataalamu wanasema tujikinge, tusitembee kwa mvua. Wakati mvua inanyesha, tafadhali tafuta nyumba mahali fulani uingie. Usivuke maji ambayo yanapita, usijifiche mvua chini ya miti, na kadhalika na kadhalika. Na kwa boma yako, kama unaona dalili ya kufurika, tafadhali anza kukata mitaro ya kuzuia hiyo maji isisimame katika boma yako. Na ukiacha maji isimame kwa boma yako, kesho umbu watazaana hapo. Utakuwa mtu wa kwanza kuadhirika na ugonjwa wa malaria. Kama kwa boma yako kuna miti mikubwa, wakati huu wa mvua na upepo, miti kama hiyo inaweza ikaangukia boma yako. Julisha ofisi ya chief, alete forester akuja angalie hiyo miti kama iko sawa. Kama haiko sawa, forester atakueleza kitu cha kufanya ili tuzuie watu wasipoteze maisha. Mitihani inaanza juma lijalo ya KCSE, KCPE na KISII. Sisi tunawatakia kila laheri wanafunzi wote ambao wanatarajia kufanya mitihani hiyo yao ya mwisho. Na pia tuko na ujumbe kwa wazazi, kwa sababu upande wetu kama wafanyikazi wa serikali tumejiandaa vilivyo. Mimi na kamati yangu ya usalama pamoja na ofisi ya elimu tayari tumepokea mitihani ya KISII, ya KCPE na KCSE. Hiyo mitihani yote iko hapa kwa ofisi zetu hapo Kisii town. Tunangoja tarehe tu watoto waletewe mtihani wafanye. Ombi langu kwa wazazi ni tafadhali msianze kudanganya watoto kwamba kuna mtihani unauzwa huko nje. Mtoto amesoma vizuri, dakika ya mwisho unaanza kumharibu akili. Hakuna mtihani unauzwa ambao ni halali. Kwa hivyo usidanganye upeane pesa, uanze kununua makaratasi ambayo hayana maana ya kuchanganya akili ya mtoto wako. Wacha mtoto wako afanye mtihani, kile Mungu alimpangia apate, na huko mbele Mungu pia atafungua njia na ataweza kufaulu. Wale ambao wanaishi karibu na hizi shule zetu ambazo zitakuwa zikifanywa mtihani, huo wakati tafadhali
tusikubali kuwe na kelele, na chiefs wanajua watakuwa wanazunguka. Kusiwe na kelele wakati mtihani unaendelea. Na maanisha nini? Mwingine wakati mtihani unaendelea ndio ameamua kupasua mbao. Pawaso siku mzima. Hii miti imekaa mwaka mzima, wakati mitihani inafanyika ndio sasa unaweka pawaso. Hapana. Hiyo wakati natakana iwe imenyamaza kabisa ndio watoto wetu waweze kufanya mitihani vizuri. Hata yale makanisa yako karibu na shule wanajua wakati wa mitihani huwezi sikia wakiweka muziki, ili watoto waweze kufanya mitihani katika mazingira ambayo yanafaa. Ya mwisho, serikali ya Rais Mheshimiwa Ruto imeamua kupambana na ufisadi, na sisi kama maafisa wa serikali tumeambiwa tuangamize ufisadi katika maofisi yetu. Kwa hivyo tunaomba hata nyinyi wananchi mtusaidie. Mkiona jambo lote mbaya linatendeka katika mahali unaishi, piga ripoti, ili tuondoe ufisadi kati yetu, tuweze kuishi maisha ambayo kila Mkenya atajivunia. Nikimalizia, nataka nishukuru waheshimiwa wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Steve Arika kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Na ningetaka tuwapigie makofi ya El Nino. Mnajua makofi ya El Nino ni gani? Ile ya mvua. Mnajua makofi ya mvua? Nyinyi vijana mnajua makofi ya mvua ni gani? Haya, hebu tufanye testing kwanza. Weka twende. Haya, hamjui. Kijana mgani anajua makofi ya mvua kuja apigishe hapa? Ni ile ya ta. Haya, tuanze moja. Mpaka nikate. Haya, twende. Asante sana. Hiyo makofi ni ya waheshimiwa kwa sababu wametushikilia. Na sisi tukiwa hapa Kisii hakuna kitu kingine tunataka. Mkitushikilia sisi na sisi tutafagia wahalifu yote. Kasia yote ile inaharibu maisha ya wananchi tunamaliza. Hiyo tu. Na hiyo moral support tunaona mmetupatia. Sherehe hii ya leo kama ingesemekana ni ofisi yangu peke yake ipange, hatungekuwa na starehe ambayo tunaona hapa. Hata kupata kitu kama hii, mimi sijawahi panda kwa kitu kama hii. Huwa naona wakati president anakuja, lakini leo waheshimiwa wametengeneza maneno, imekuwa mzuri mpaka nimepanda juu kabisa. Kwa hivyo Mungu awabariki. Hata mueleze Mheshimiwa Janda tumeshukuru sana pamoja na kamati yake ya CDF kwa ile support ambayo umetupatia, na sisi tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mkiona tunaenda kando, tafadhali mtueleze. Sherehe kama hii sehemu zingine ukienda, waheshimiwa wao wanasimama kutuanga sisi watu ya serikali. Wanasema hii DC bure. Aende kabisa. Lakini hapa unaona sisi wote ni kama mandugu. Kwa hivyo hiyo ndio Kenya ambayo tunataka, na niko na imani kwamba tukiendelea hivyo tutafaulu. Assistant County Commissioner wenu umesema apewe promotion. Huyu ni msichana wangu. Alipoajiliwa na serikali aliletwa kwa ofisi yangu tukafanya pamoja na yeye. Na hata alipokuja Keumbu MCA alikuwa na wasiwasi. Wacha nitoboe siri leo. Alikuwa na wasiwasi. Alikuwa ananiambia sasa bwana DC umechukua ule DO yangu alikuwa mzuri. Sasa umeleta madam, nikamwambia usiwe na wasiwasi. Sasa hii unaona anasema akuwe DC kesho. Sasa utangoja kwanza mimi nisonge ndio yeye akalie hiyo kiti. Ama namna gani? Basi kwa hayo mengi nasema Mungu awabariki, tutazidi kushirikiana. Namba yangu ya simu ni 0723 466 225. 0723 466 225. Ukiwa na ujumbe wa OSPD, ukiwa na ujumbe wa Sipu Komanda, wa NIS, wa DCI, usipowapata unanipatia. Mimi nitawafikishia. Hawa ni wanakamati wa kamati yangu ya usalama. Na washukuru nyote, asanteni. Thank you sir. Asante, makofi.
Asanti sana saa. Tukingoja mkate na soda, maybe tunaweza tumbuizwa kidogo. So Gesere Catholic, tafadhali. Gesere Catholic. Tukingoja mkate. Na wafuatwe na Nyamacheo Junior Band. Tuharakishe kidogo, mvua isitupate. Gesere, Gesere. Ombuna, kama ako karibu Ombuna naweza endelea tukingoja Gesere. Sawa, Gesere wamefika. Watafuatwa na Nyamecheo Junior Band. Tukimaliza tutaketi venye tumekaa tafadhali, tukingoja mkate na soda. Nyamecheo Junior Band wajipange nyuma yao, wakimaliza waingie. Simama wewe shujaa, simama. Nimetafakari habari zako, nami nashinda kuelewa kabisa. Binadamu angenipa neema, kesho angetoka kunipa zaidi. Lakini wewe hauna kikomo, wala mvua yako haina majira. Wanyesha mvua kwa walio jangwani, wawasajua mpaka baharini. Bwana ni mwema sana, nitasimulia hiji. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. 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 Nitasimulia hiji. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Niliwaza kwa ubinadamu mpaka mwisho wa kufikiri. Umetaka nijipe moyo moyo, nisihofu kamwe. Nitasimulia hiji. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. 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 Uso
mapito haya ukaninyima usingizi, ukataka nitipe moyo nisihofu kitu. Kanuni za dunia zikavunja matumaini, ukataka nitipe moyo nisihofu kitu kamwe. Nitasimulia hiti, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Nitahubiri vijiji, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. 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 Dakika moja tafadhali. Sifa ni kwako milele, nisipokusifu wewe nitamsifu nani? Mengi umetenda wewe, twasoma tumeona. Hivyo Mola nitakusifu milele, hivyo Mola nitakusifu milele. Sifa ni kwako milele, nisipokusifu wewe nitamsifu nani? Mengi umetenda wewe, twasoma tumeona. Nitakusifu milele, nitakusifu milele, nikitembea kwa milima naona utukufu wako Bwana. Nitakusifu kwa vinubi, nipige tarumbeta kwako Bwana, maana wewe ndiwe mkuu, maana wewe ndiwe mkuu. Nikitembea kwa milima naona utukufu wako Bwana. Nitakusifu kwa vinubi, nipige tarumbeta kwako Bwana, maana wewe ndiwe mkuu, maana wewe ndiwe mkuu. Tangazo, kuna mtoto amepotea anaitwa Belma wa miaka 3. Kama uko karibu tafadhali mlete karibu na mimi. Tangazo ya pili, nasikia kuna wakora wanawapigia simu kina mama wakisema ni Safaricom ama wametuma pesa bahati mbaya. Ukipata ujumbe kama hiyo, onana na chief wa area yako ama assistant chief. Sawa sawa. Ombuna karibu. Moto mabeu mamu ya mwisho MC Ragira Junior hande na soire tata ntigirete birangiye sena ngomu bantu baitu gaki monyi wete kumata otiga birone ndamwa muga nanyanga rakimbire ronde, nanyanga rakimbire ronde. Oria mwanyabantu ngai moteneine, oria mwanyabantu ngai moteneine. Nokora marunga bantu bali wanja, nokora marunga bantu bali wanja. Ebiti nabyuka bakuna kugamba, ebiti nabyuka bakuna kugamba. Ikuba likundia bate batakuwena, ikuba likundia bate batakuwena. Mayeri kundia bamenta manganabo, wah. Mayeri kundia bamenta manganabo. Bande bateba mambia takubuka, bande bateba mambia takubuka. Urakini nonde nyasaye nero manyete, urakini nonde nyasaye nero manyete.
Ngoba namuna go akigita munadi. Ngoba namuna go akigita munadi. Ngoba namuna go moigita munamo. Ngoba namuna go moigita munamo. Joche. Oya siongeri matege. Nakuta no botella el sábado. Kolega hacia uno muki. Kenen keyo. Wawa karaki ne bate batu yara. Wawa karaki. Konye chonga bate batu. Konye chonga bate batu marimia. Wah. Konye tamu gondo bate batu. Mwayesu aite amalize. Mwayesu harakishe. Kenya jaito beautiful, mazingira tupate colorful. Aba Kenya na bantu wonderful, proud to be Kenya na beautiful. Chinguru jaito, chinguru jaito, basigata basali baseito, omore moito. Sasa tutachukua nafasi hii kupatia Kennedy, Mr. Kennedy atupatie vote of thanks, then itafuatwa na national anthem na maombi tufunge. Kennedy. Bantu ba bintu bweirire buya mwaroriro mogoko. Wageni wetu wa heshima, tunataka kusema ya kwamba tumefurahia siku ya leo na mwananchi wote vile mmejitolea mmefika hapa, tumefurahia vile kufika. Mahali mnaenda muende na amani, muende na Mwenyezi Mungu. Kitu ambayo ningependa kuomba
waheshimiwa wa county, nimesikia jambo moja tu linaguza maneno ya makanisa. Mnataka kuweka ushuru ili wakifanya kesha wao wakilipa 5,000. Hiyo maneno wa Kristo vile wameimba hivi, mnakubaliana na hiyo? Hiyo tumekataa, hatutaki ushuru iwekwe hapo kwa maombi. Asante sana, Mungu awabariki. Mimi nilikuwa bwana wageni wa heshima, mimi nilikuwa MCA Keumbu na nilikuwa chairman ya council hapo mbeleni nikiwa councilor. Kwa hivyo Mheshimiwa Steve, asante, uendelee na kazi vile umeishikilia, na tukiwa mashujaa wote tushirikiane kujenga Nyaribari Church. Mungu awabariki. Asante. Nitachukua nafasi hii, tutasimama wote tuimbe wimbo wa taifa. Tangazo tena. Tukimaliza, watoto wa shule primary both Kerera Central na May mtaenda shuleni, mtaletewa mkate pande hiyo. Secondary mtaenda pande ya secondary, naye wengine wananchi wa hapa mtabaki mahali mmesimama. Asante. Mungu yetu, Asante, tumemaliza. Kwa hivyo tangazo venye nimetangaza, tubaki hivyo. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako jioni njema, nasema ni asanti hata kwa baraka ambaye tumeona kutoka kwako. Mungu wangu, wakati tuliingia katika hii uwanja tulikupa usimame pamoja na sisi. Asanti kwa wageni wetu, kila mmoja ambaye ametoa hutuba. Mungu wetu, asanti hata kwa DCC ambaye ametoa hutuba ya rais. Asanti Mfalme, kwa sababu tumesikia kutoka kwa kiongozi wetu. Na ninajua sisi kama shujaa wazuri, shujaa ambaye Mungu wetu umeandaa siku ya leo. Mungu wangu, ninajua yote ambaye yameongelewa katika hii uwanja, Mfalme, yatakuwa ya manufaa kwetu. Na zaidi ya yote ninakuomba ukumbushe wa viongozi wetu, ili waweze Mfalme kutenda yale ambaye wamesema katika jukwaa hili. Asanti Mfalme, maana na sisi utatuweka tayari ili tuweze kuyatenda yale yote yamesemwa, ili tukue shujaa wazuri. Na zaidi ya yote Mfalme, tutakapotoka hapa twende pamoja na wewe, tutembee pamoja na wewe. Wageni wetu ambaye walipanda magari ambaye yametengenezwa na binadamu, tunakuomba Mfalme uwe dereva wa kweli, na zaidi ya yote tutengenezea mabarabara. Tutakapofika salama tuinue jina lako. Na wenye wamekuja kwa miguu, asanti Jehova, maana na hao utawafikisha manyumbani mwao. Na hata kanisa hili, yani shule hili ambaye imetuandalia siku ya leo, Mfalme, tunasema ni asanti kwa walimu, kwa sababu wametuandalia uwanja ambao ni uwanja mzuri, ambao ulikuwa msafi. Na hao wabariki
walinde, na zaidi ya yote MCA wa Ibeno, tunasema ni asanti kwa maandalizi haya, na tunakuombea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Uendelee kulindwa, na zaidi ya yote mfalme usimame pamoja na yeye. Twende pamoja na wewe, na baraka zingine tuziwache hapa, na zingine twende pamoja na wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Asante. Hebu tukae mpangilio ndio huu. Karati kake itangazo nera umundu ukuruku Andrew Machuka amenya ole maremafu Kerera maremafu na gwato mukonyoye ukuruku Petrus kwambuka amenya mwana kwa mari